akiaria na nyomba ya umemerekia ya Royal Media rita rĩa mbere vuva wa icera rĩake rĩa bũrũri wa Uganda kũrũgamua nĩ kĩrĩa kwerĩkanire ambe avoe rũtha kwĩ mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Joseph Kinyua munini wa rais Dr. William Ruto nĩ ũmenereretie ndeto ĩrĩa kũrerĩkana icera rĩake rĩakanjirwo nĩ gũkorwo ũmwe wa andũ arĩa athiĩcaga nao nĩ ngaidi Ruto augĩte raiya ũyũ wa bũrũri wa Takĩ nĩ mũvori mbiacara wĩ gweta na akauga nĩ ũndũ nginya wĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ ofisi cia ũmbarothi wa Takĩ gũkũ bũrũri-irĩ sasa mimi nitakuwa ninatangazia mimi nikienda kuhesabu mayai ya kuku yangu nitakuwa natangazia Kenya mzima huyo mfanyibiashara kulikuwa na wafanyibiashara watatu wengine watu ambao wako na biashara zao ni watu wa heshima huyo ambaye unasema ni Mturuki embassy ya Taki yenyewe imetoa taarifa sio mimi embassy ya Taki yenyewe imetoa taarifa kusema huyo mtu ako na work permit ni mfanyibiashara anatambulika ni mtu wako na ni mwegezaji ambaye ameweka pesa nyingi katika biashara ya taifa letu la Kenya. Ruto akiongelea augete ni miaka 9 kuma atwekire munini wa rais Nandanave wa Mekana ya gukorwa no nginyavo erotha kwa mundu wa wonthe akienda kuma nja ya bururi kwa guo ti watho wa unire kana kuagarara mitaratara wa yonde. Kuwa naibu wa rais kwa miaka 9 na nimetembea nchi nyingi kwa ziara rasmi na kwa ziara yake binafsi. Hakuna wakati hata mmoja nimewahi kuambiwa ninahitaji kibali kutoka mahala popote. So ni sheria gani hii ambayo imeanza sasa? Mimi sija kuwa naibu wa rais jana. Munini wa rais ni uthiete na mbere na kuga maundu mengi ni makoretwe magikwa ama kumunyururia kena arata ake nginya mbunge ya mwema kathengutwa iturwa resi yao no ate mwonde marekwa niguo kumuonania ta mundu utaivata. Kuna wimbo unaosema matatizo tumeyazoea. Ni kuendeleza tu yale mambo yamekuwa kwa miaka 4 iliyopita. Mambo mengi yamefanyika hasa katika upande ambao tulikuwa tumeshinda serikali ya Jubilee. Wabunge wengi wamefurushwa kutoka makamati. Viongozi wengi wametolewa katika nafasi zao za kuongoza mambo ya chama, kamati za bunge, bunge yenyewe, sene. Mimi mwenyewe nimewekwa pembeni. So yale yaliyofanyika juzi katika uwanja wa ndege ni baadhi ya haya mambo ambayo ni kujaribu kunidunisha kuonekana mimi sina maana. Ruto ono thiete na mbere kwa rota ngwataniro ya rais na mutongoria wa kiama kia ODM Raila akiuga niyo ya uragire mivango na menene ya thirikari iria mangevingetie tigani ndeto cia BBI gutonyerera iguru woguo augite bururi utonyete kaigaigire ni mwetukani oyo guko miungano ya NASA na Jubilee egekuwa na muvango wa Big Four ukivaraganua tukaingia katika mchanganyiko wa serikali na upinzani kupitia kwa ile handshake. Sasa watu wa NASA wakakuja kwa serikali. Walipofika kwa serikali wakakuja sasa wakasambaratisha ile mpango yote. Ikasemekana ile Big Four, mambo ya kazi ya kutafuta kazi, kuzalisha chakula, mambo ya universal health coverage sio priority tena. Sasa ikaja priority ingine. Ikasemekana sasa priority ni kubadilisha katiba. Hapo ndio sasa matatizo ikaanza. Sasa hivi NASA imekufa. Jubilee imekufa. Big Four imezama. Rule of law imepotea. Uchumi imekwama. Kwa sababu ya hii confusion ambaye tumejiingiza ndani yake. Ruto augete ne kurumirira ndeto eno maukite na muvango wa bottom up ulio kuguna mwenge wa gikero kiandhi na gucokereria utonga wa bururi. Bottom up ni kusema tunabadilisha sera. Sera ambayo tumeendesha nayo Kenya kwa miaka 50 ni hii inaitwa trickle down. Na ilianza pale wakati tulisema sessional paper number 10. Nasema badala ya kuegeza mahali penye high potential, wacha tuegeze mahali penye low potential. Ndio tunasema tunabadilisha mfumo wa trickle uchumi down. Kutoka trickle down to bottom up. Warenge Ruto ni ukanyiriretie wira wake ni urutete waro gukwa kiuga munini wa rais no atarire rais akenatua uriagweka. I can tell you
nimetimiza wajibu wangu wa kumshauri kumshauri rais vile nilivyoona. Right? Lakini uamuzi ni wake. Yeah? Na lazima niheshimu ile uamuzi rais amefanya. Medhari ya Movuro ya Mwendani ni embeta wa Mwende wa Kariuki.